Sisi kama Tamutamu Tanzania Limited tunawashauri wakulima walio wengi au hata wale ambao wako mbali waingie watufuatilie kwenye mtandao ya kijamii, kwa mfano Facebook, WhatsApp, Twitter. Kuna mambo mengi ambaye tunaiweka kwenye mitandao ya kijamii ambao mkulima anaweza kujifunza na akanufaika nao. Sio tu kwenye kilimo cha matufaa, lakini kwenye kilimo kiujumla. Kwa karibuni nyote, hata kama uko mbali, unaweza ukaingia ukatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ambao tunaonyesha mambo kama haya ya kilimo cha matufaa.